Hello, mambo vipi? Tumefahamu kwamba shule zimefunguliwa kwa wanafunzi wa msingi na sekondari na elimu nyingine. Lakini mzazi, nikukumbushe, kumpeleka mtoto shule tu na kulipa ada haitoshi. Kuna kufuatilia maendeleo yake kadiri anavyosogea darasa. Ujue umeshapokea ripoti ya masomo, ujue somo gani ni gumu, somo gani kafanya vizuri, na kwa nini jingine hajafanya vizuri, na uweke jitihada na nguvu kwenye masomo yale ambayo hajafanya vizuri ili aweze kufaulu. Unaweza ukalipa ada hata milioni 100, lakini kama ufuatilii kwa uzuri, sio kufuatilia kuwa kero shuleni, kwa uzuri, hautaweza kupata matokeo mazuri kwa mwanao. Kwa hiyo swala mlifanyie kazi.